Rekodi ya dunia ya kilomita tano kwa wanawake katika mbio za barabara za Casa del Nassos mjini Barcelona. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 23 alivunja mstari ndani ya dakika 14 na sekunde 13 na kushinda rekodi ya Sanbere Teferi wa Ethiopia kwa sekunde 16. Ushindi huo ulikamilisha mwaka wa 1000 wa mafanikio kwa Chebet ambaye alishinda taji la dunia la mbio za nyika za Bathurst mnamo Februari kabla ya kunyakua taji la kwanza la dunia la kilomita tano huko Riga mnamo Oktoba. Pia alishinda shaba katika mbio za mita 5000 kwenye mashindano ya dunia huko Budapest mnamo Agosti.